tikisa jirani yako mwambie tumia imani yako. Ndio maana nakutana kuna mambo ambayo yalikuwa yakusumbua. Squeeze as kusumbui tena. Ali kunyisha kugora kandi. Kama niwaambia kitambo magonjo yalikuwa yanisumbua. Narabia nikera je na ora nguna kugwara kule. Lakini squeeze aliko ikinione na niogopa. Aliko azimbonye zilani. Magonjo najua inakuwa. Ingwara marazi ko zilizi. Inajua ikijaribu kuingia kwa mwili wangu. Ingwara zirazi ko ni bazogerageza kuinjira mu mwili wangu. Inakufa directement. Izogwara uwa ingi tena kandi grumba iba ze kumenyukoliwa ikijira na napita inakimbia izo kwara zimbo jidenga anyezi rahunga na uwa unaenda kuingia katika hiyo hatua kwa jina la Yesu na uwa kuingia na mungu usimamizi na kia Yesu asema unaenda kuingia katika hatua hiyo kwa jina la Yesu na mungu usimamizi na kia Yesu inatendeka kwa imani bila kore kamu kwizera kuna mtu mwingine anaweza kuwa na ungea kwa nasema harudi muna shaku mba niko na kwani anajifanya aje? Ndoka wewe ingira ngiki. Na kuelewa imani yako ingali dhaifu. Utaura wewe kuizera kwa kwa chale galega. Kuja upande wangu. Ingo kuanda nimo. Sasa mtu mwingine anasema sasa wewe kwani wewe huwezi kuwa mgonjwa wewe? Haruni unataka tano. Na wewe uga wewe utasua kugora wewe aende. Sasa basi wewe endelea kuwa mgonjwa biache. Nani uba chadamu ingira ni wewe ananyukua nimesema sitakuwa mgonjwa. Leo kizira kwa ninaguze nisishwa kukua na siko mgonjwa. Kadi si wai. Sasa inakuumauma aje? Kwa walijiki. Siwe amini yako pia. Ndio ndio kuizeri hivyo nawe. Nimesema siwezi kuwa maskini. Jeme mvuze kwa na shora kukena. Sema unajua tungali duniani. Wewe mchungaji huyu na maana tunachana mwisi. Wewe ungali duniani. Wewe unachana mwisi. Mimi siko duniani. Yes, ndi mwisi. Ninaishi katika ufalme wa mbingu. Je, ni na mgambi mimana? Na sio mimi peke yangu, kila mtu ambaye ameokoka. Kali sijeje nyene ni mwili mwenu wese akijizwe. Amen. Tuko duniani lakini hatufai kuteseka kama watu wa dunia. Tulimwesi aiko ni tukwe kukukirivya ko ngivya bo mwisi. Sasa pasta akiwa mgonjwa nani atakuombea? Nani pastor akwa yenida kusengera? Tio pasta nimekuja mimi ni mgonjwa. Ukazango pasta leo jeenda kwai. Na mimi nakwambia hata mimi ni mgonjwa. Nani kana kambi ya finanje na rende ni hora. Nani atasaidia mwingine? Nani ndaza kufasha hundi? Ulishasikia Yesu anakuwa mgonjwa? Walikeze uba Yesu ya kwai. Ulisikia ulisoma mahali Yesu akiwa mgonjwa? Walasomya Yesu ya kwai. Mwingine akasema Yesu kwani wewe unajifanya wewe ni Yesu? Na unda tarambi ya tina wewe gira wa Yesu. Nasema eh kwani ni kwera? Au tatua? Na tuna amenya. Yesu anaishi ndani ya Yesu ile na mwiti yewe. Kuna mtu ambaye anatafuta Yesu. Unaonea Yesu nga? Ukitafuta Yesu ukiniona unafaa kutosheka. Wewe unaonea Yesu bonye na kijijoa utwazwa. Unatafuta Yesu ukiniona nimemuona, nimemuona. Unaonea umoja utoka tena, umoja na mbonye. Watu wanapotafuta Yesu wakikuona wewe. Abantu wanaonea Yesu wakuonye wewe. Wewe unafaa kuwa chief. Unatia kuwa inisho mu bibazo vya nataka Yesu anisaidie. Alimu nakuambia ngoje vya merenda vida kirekwe safasha. Unasema mimi hapa. Utumugira ati je ndinga. Tuko na Yesu. Tunafisi Yesu. Unataka nini? Urakene hiki. Oh makoje mesimbua nataka Yesu. Ibara za ngoenda kene Yesu. Unasema mimi hapa. Ukachumbia ati je ndinga. Ni wapi? Ni yeye. Oh ni kichwa ni mwake. Wekelea mkono usikuje. Usichukue simu uanze kuita mchungaji. Nupa telefoni mtangule kwa magara pastor. Wekelea mkono usikuza magonjo. Uwiru kanizongwara. Mwambie jirani yako mimi natembea na Yesu. Kila mgenza watijenga endana na Yesu. Kuna watu wengine unakutana nasema anabanduwa kugina ngu natafuta Yesu, natafuta Yesu. Ndaronde na Yesu, ndaronde na Yesu, ndaronde na Yesu. Sisi hatumtafuti. Jani tumuronde na. Tuko naye. Tunamufise. Bado namtafuta. Bega unacha.
Sasha. Wewe huko na Yesu. Wewe ofisi Yesu. Hiyo kampuni ingekuwa imeanguka kama sio wewe. Ni entreprise ya korote hii tabu iko ramu. Lakini kwa sababu uko hapo. Alipokuwa Ruinga. Haiwezi anguka. Ishowa guomba. Shetani anajaribu kucha. Shetani anageageza kucha. Anasema lakini kuna mtu hapo. Akachapa tayari umuntu. Kuna mtu hapo. Urazi ya rabanu watekeza kwa wafili zara. Lakini kwa sababu kwa karibu yao tu. Aliko kumaruri maande yao. Ndiyo anasaidika. Baka chawaro ngungu. Chigiza mtu mwambie mimi ni wa maana. Njiga tumu nungia tijenu wiki mazi. Mimi ni wa maana na beba Yesu. Na beba Yesu. Na beba Yesu. Na bise Yesu. Na beba Yesu. Dosi ya mkubwa wangu amesema atanifukuza kazini. Agati kazi watu arundu twara yatungi yambie bazonyirukana mu kazi. Nikamwambia kabla ya kufukuze yeye ataenda. Namwambia ni imbeko wakwirukana ni wagiye kugenda. Nasema wewe mzima wa kufukuza. Agati wewe mzima wa kwirukana. Na mimi ni pastor wako. Nanje ni pastor wa wakwirukana. Acha nikwambie kama kuna kitu mimi huwa nacho. Ni bari kinu jefise. Uwe na jisifu ndani ya Yesu. Jeni shima muri Yesu. Aya ya. Amen. Na uwa si apologize, uwa si... Umi msama. Si umi msama. Kambi jesi, sami mbabazi. Ndani ya Yesu na kiburi. Muri Yesu na kisugishi. Kama ni na jisifu. Ni bani shima. Ni na jisifu ndani ya Yesu. Shimi ya muri Yesu. Kuna jamaa mwingine nilikutana naye alikuwa anateseka teseka. Arudi muno nawe alikuwa anagiri vyako vizishi vizishi. Nikamwambia mkaa karibu yangu. Ndamwambia ni wewe uko wewe icha afya nje. Wewe tunanifuata fuata mali. Uzura mlikira na kusahau njao sina kuombea. Sizo kusengela. Baraka zitakufuata. Alikivijisha hizo kukulikia. Unajua kama unakaa karibu nimba wicha imande ya mtu ambaye anauza samaki. Yumo unadanda sama ifi hata na wote nuka samaki na uzo nukifi. Mimi natembeaga na mbingu yote natembeaga na mbingu yote ndani juru yote yote juru yote. Hebu angalia malaika wao wananifuata.